Asante sana na shukuru kwa wakati. Kwanza tujue nini yaliyotokea, nini yaliyojiri mtaani huu. Watu wanaumia, gari imegongana pale na watu wameanza kuumia, walioathirika sijui ni wangapi, walioathirika wangapi, lakini maafa yametokea pale kwa hapo. Acha tuongee na huyu ndugu aweze kutujulisha nini haswa kilichotokea pale, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuweza kushuhudia. Ndugu, habari? Mimi kwa vipi? Yeah. Nini yaliyotokea mahali pale? Najua nilikuwa ninakaa hapa. Nakuka. Patokelezea basi. Kukuja hivi. Angalia kamera. Oh, kukuja hivi. Kukuja kutokea kagari kingine kadogo hapo. Kasikia kurupa pa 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 pa. Sasa kusikia kuku kwa pa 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 ikapiga hiyo. Sasa kupiga hivyo, kasikia kuku kuku kwa kiza. Ika ivunja. Sasa kuivunja, kasikia wio. Ambulance inakuja. Sasa ambulance ilikuja. Mikono wanaongezewa maji, na mimi siko nimekunywa maji. Nikaenda nitakunywa maji. Ningefanya nini? Nilikuwa na kiu. Sasa hayo ndio yaliyojiri mahali hapo. Nikiripotia Kamwana Comedy TV, kwa majina ni Elias Matandiko, Busia County. Asante.